Wananchi wa Israel, ndugu zangu na dada zangu, tuko katika siku za kihistoria, siku zitakazoandikwa katika historia ya Israel. Katika operesheni Mgurumo wa Simba, mgurumo wetu unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Tunadhoofisha utawala wa ugaidi wa Iran, tunawapiga na kuwadhoofisha wafuasi wake Hezbollah huko Lebanon. Kwa ushirikiano wa kipekee kati ya Israel na Marekani, tumepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio yanayobadilisha mizani ya nguvu katika Mashariki ya Kati na hata zaidi ya hapo. Mafanikio haya yanaimarisha nafasi ya Israel kama nguvu kubwa kuliko wakati wowote uliopita. Na mabadiliko haya makubwa katika nguvu zetu dhidi ya maadui wetu ndiyo ufunguo wa kuhakikisha kuwepo kwetu. Vitisho vinaongezeka na kupungua, lakini tunapokuwa nguvu ya kikanda na katika nyanja fulani hata nguvu ya kimataifa, tuna uwezo wa kuondoa hatari juu yetu na kuhakikisha mustakabali wetu. Mwaka 1993 nilichapisha makala katika mojawapo ya magazeti na nikaandika, hatari kubwa zaidi kwa kuwepo kwa Israel haipo katika nchi za Kiarabu, ipo Iran. Tangu wakati huo, kwa zaidi ya miaka 30, utawala huo wa kikatili umefanya kazi kuidhuru Marekani na Magharibi, lakini zaidi ya yote umefanya kazi kuendeleza mpango wake wa kuiangamiza Israel. Ulifanya hivyo katika nyanja 3. Kwanza, ulijenga mihimili ya uovu pamoja na mashirika ya ugaidi kama Hezbollah, Hamas, mabaki ya utawala wa Assad na wengine. Pili, ulifanya kazi kujenga mfumo wa makombora ya balistiki maelfu mengi yenye maangamizi makubwa. Na tatu, ulifanya kazi kuendeleza mabomu ya atomic kwa lengo lililotangazwa wazi la kutufuta kutoka uso wa dunia. Lakini hilo halitatokea. Kama waziri mkuu wa Israel, nimeongoza hatua nyingi za wazi na za siri ambazo zimechelewesha Iran na kupunguza uwezo wake. Wakati huo huo, sisi pia tulijenga uwezo wetu wa kijeshi, kiteknolojia na kidiplomasia ili kuipiga Iran kwa nguvu na kuondoa vitisho juu yetu. Jitihada hizi zote zilikusanyika katika vita vya uamsho wa taifa letu na sasa katika operesheni Mgurumo wa Simba. Katika vita vya uamsho tuliupiga vibaya mihimili ya uovu. Bado upo, lakini uwezo wake umepungua sana. Tumejitolea kumaliza kazi, kuleta usalama kwa raia wote wa Israel, hasa wakazi wa kaskazini, kama tunavyofanya na tutaendelea kufanya kwa wakazi wa kusini. Hezbollah anahisi nguvu ya mkono wetu na ataendelea kuisikia zaidi. Atalipa gharama kubwa sana kwa uchokozi wake. Katika operesheni hiyo pia, tulifungua kwa mara ya kwanza njia ya kushambulia kwa upana hifadhi kubwa ya makombora ya Iran na pia viwanda vinavyotengeneza makombora zaidi. Tulifanya hivyo pia dhidi ya mradi wake wa nyuklia, ikiwemo kuwashambulia baadhi ya wanasayansi wakuu wa Iran walioongoza maendeleo ya mabomu ya atomic yaliyolenga kutuangamiza. Baada ya operesheni hiyo, Rais Trump na mimi tulimwandia kiongozi Khamenei. Tulimwambia, ukijaribu kujenga tena viwanda vyenu vya kifo, tutawapiga kwa nguvu ambayo hamjawahi kuona. Lakini hakutusikiliza. Badala yake, alianza hatua ya kuharakisha mpango wa nyuklia na makombora, na wakati huu kuuficha chini kabisa ardhini, chini ya milima mikubwa. Hatutungechukua hatua mara moja, ndani ya miezi michache viwanda hivyo vingekuwa havishambulika. Ndiyo maana tulitoka pamoja vitani, Marekani na Israel, kuendelea kile tulichoanza, kuzuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia na kuzuia Iran kutengeneza makombora ya balistiki yanayoitisha Israel, Marekani na dunia nzima. Hii ndiyo lengo letu. Kwa muda mfupi tuliwawa wengi wa viongozi wa utawala wa ugaidi. Pia tulimuondoa dikteta wa zamani na dikteta mpya, Mujtaba, kibaraka wa walinzi wa mapinduzi, hawezi hata kujitokeza hadharani. Tunapiga miundombinu ya nyuklia, mfumo wa makombora na vizindulio, makao ya ukandamizi, vituo vya nguvu vya utawala na malengo mengine. Wakati huo huo, tunafanya kazi kufikia lengo lingine, kuunda mazingira kwa watu wa Iran ili waweze kuondoa utawala wa ukandamizi wa kikatili uliowatawala kwa nusu karne. Tunapiga kwa nguvu walinzi wa mapinduzi na Basij, mitaani, kwenye vizuizi na kwingineko, na bado tutaendelea.
Nawaambia watu wa Iran, wakati ambao mnaweza kuanza njia mpya ya uhuru unakaribia. Tunasimama pamoja ninyi, tunawasaidia, lakini mwishowe inategemea ninyi, iko mikononi mwenu. Tayari sasa inaweza kusemwa kwa uhakika, hii sio Irani nyingine tena, na hii sio Mashariki ya Kati nyingine, na hii pia sio Israeli nyingine tena. Hatuangoji, sisi tunaanzisha, tunashambulia na tunafanya hivyo kwa nguvu ambayo haijawahi kuwepo. Tumeunda muungano haujawahi kuwepo na Marekani, pamoja na rafiki wetu mkubwa, rafiki yangu binafsi, Rais Trump. Tunazungumza karibu kila siku, tunabadilishana mawazo na kufanya maamuzi. Rais Trump aliniambia jambo nataka kuwashirikisha. Alisema, uhasiano kati yetu una nguvu mara moja kuliko uhasiano wowote uliowahi kuwepo kati ya rais wa Marekani na waziri mkuu wa Israel. Hatufikirii tu nchi zetu na kizazi hiki, tunafikiria pia kuwa mavizazi vijavyo na mustakabali wa unimavu. Siku hizi watu wangu na mimi, tunaunda pia muungano mipya na nchi katika eneo hili. Muungano ambazo hadi wiki chache zilizopita zilionekana kama ndoto tu. Na tunafanya hivyo yote kwa sababu ya nguvu kubwa tuliojenga, kwa sababu ya ujasiri wa makamanda na wanajeshi wetu, na kwa sababu ya uthabiti wenu, wananchi wa Israel. Najua mnafuata maelekezo ya ulinzi ndani, mnaingia mara kwa mara katika maeneo salama. Najua si rahisi, najua ni ngumu sana hasa kwa wakazi wa kaskazini. Lakini kwa kufanya hivyo, mnaokoa maisha na pia mnatoa msaada na muda kwa serikali ya Israel, jeshi na vikosi vya usalama kufikia malengo ya vita. Rais Trump aliniambia kwa mshangao, hii ni Israel pekee ambapo ndege za uokoaji zinafanya kinyume. Kote duniani watu wanakimbia kutoka maeneo ya vita, lakini nchini mwenu watu wanataka kurudi. Unauliza mara nyingi, roho hii inatoka wapi? Najibu, hii ndiyo siri ya mafanikio yetu, uthabiti wa watu wetu na nguvu ya imani yetu, imani katika milele ya Israel. שאתם מקפידים על הדברים הללו, אתם גם מצילים חיים וגם נותנים את הגיבוי ואורך הנשימה לי, לממשלת ישראל, לצה"ל ולכוחות הביטחון, כדי להשיג את יעדי המערכה. איך אמר לי בהשתרות הנשיא טראמפ? רק בישראל טיסות החילוץ הן הפוכות. בכל העולם רוצים לברוח ממוקדי הלחימה, ורק אצלכם בישראל כולם רוצים לחזור. מניין הרוח הזאת, הוא תמיד שואל אותי. ואני עונה לו, זה סוד ההצלחה שלנו, זה החוסן של העם שלנו, זה כוח האמונה שלנו, האמונה בנצח ישראל. שאלות?